Wah. We thank you, God, for this work. Say many amen. Amen. Check your roof. Check your kuta, Joe. Check your floor. Hawaii, Nengai. Askofu Mkuu, Most Reverend Dr. Ole Sapit, Karibu Kirinyaga. Your Excellency, Deputy President Dr. William Ruto, Karibu Kirinyaga. My Lord Bishop Joseph Keboshua, Karibu Kwako. Huku ni Kirinyaga. Huku kuna baridi. Hata locust wamehama. Your Excellency, you're standing 4,275.344 meters above the sea level. Ndiyo maana kuna baridi. Naam, barabara kabisa. Jina langu Zawadi Nyakio, ukipenda Bi Mwendia, ukipenda zaidi Hustler Mdogo. Nguvu zangu si hapa, nguvu zangu ni hapa. Niliwaambia tukiwa shuleni, wakanicheka. Nikawaambia tukiwa kanisani, wakanicheka. Nikawaambia tukicheza, wakanicheka. Narudia mbele ya Askofu Mkuu na Deputy President William Ruto. Nguvu zangu sio hapa, nguvu zangu ni hapa. Hata msiponielewa, yeye atanielewa. Mahustler, Huelewana. Cholwenyu achomin. Cholwenyu kichomin. I have seen you in church. Happy, my friend. I have seen you sad a few times. I've seen you in church kneeling down. I have seen you in church worshiping the Lord. I have seen you in church praying to the Lord. I have seen you in church worshiping the Lord. Cholwenyu achomin. Cholwenyu kichomin. I have been praying for you. I have a message for you, a revelation for you. Many may not understand. That's okay. Only hustlers can understand each other. Askofu Mkuu, Your Excellency, brothers and sisters, allow me to walk you through Psalms 23 kwa Kiswahili. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi, hunilaza. Kando ya maji ya utulivu, huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza kati ya njia za haki yangu. Sitaogopa kwa maana wewe upo nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Naam, nijapopita kando ya bonde la uvuli wa mauti. Sitaogopa kwa maana wewe upo nami.
waandaa meza mbele yangu, machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa baba milele. Your Excellency, Cholwenyu Achomin. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, Amen.